jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na majeshi mengine yanafanya kazi nzuri sana. Ukiona nchi imetulia, ukaona kuna usalama, ni kwa sababu ya majeshi yetu haya. Jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, usalama wa taifa, immigration, pamoja na majeshi kama mengine, TAKUKURU na kadhalika. Tunapokuwa na makao makuu ya nchi hapa, swala la kuwa na kambi za majeshi haliwezi kuepukika. Haliwezi kuepukika. Kwa hiyo nawapongeza, mmetenga eneo, tutakwenda kuwatuma wenzetu waje waangalie. Na tunaweza tukawa na detach nyingi tu hata ya jeshi la polisi au ya jeshi la wananchi na kadhalika, ili tulifanyie kazi. Na wanapokuwa hapa, faida yake ni kubwa. Wapo watakaojenga hapa. Kwa hiyo tutaangalia, Mheshimiwa Spika, haya yote ili historia ya Kongwa iendelee kudumu.